kunitoa mimi, nimali sana, acha niimbe, nikushukuru. Siku hivi, ni kwa neema yako, pokea sifa, e Bwana wangu. Unaniepusha Bwana, magonjwa ajali vita, sina cha kukulipa, e Bwana wangu. Sikuwa hivi, ni kwa neema yako Bwana, pokea sifa, e Bwana wangu. Naitwa Jacqueline Solomon Lima, ni mwimbaji wa Sauti ya Kwanza. Yeah. Okay. LB, nimeanza kuimba tangu mwaka jana mwezi wa 10. Unaongelea habari za 2015, sio? Yes. Okay. Tupe uzoefu wako sasa kwa huo mwaka umezungukia wapi na wapi? Tumezunguka Mwanza kwa upande wa Tanzania. Mwanza sana sana, lakini pia Zanzibar. Na ukizungumzia nje na Tanzania, tumeenda Nairobi. Yeah. Na out of that tumekuja UK. So nipe catch ya UK. Umekuaje? Umekuwa nini? I say umekuwa mkubwa sana. Kivipi? Tunamshukuru Mungu. Ukiacha nikianza na upande ambao tuseme sio wa kiuimbaji, tumezunguka maeneo mengi. Ukizingatia UK ndo dunia. Yeah, kwa hiyo tumeona maeneo mengi, kwa mfano London tumeenda, na baadhi ya maeneo, kwa mfano hapa Reading yenyewe tumezunguka maeneo mengi, lakini pia tumetoka tukaenda sehemu nyingine kutembelea shopping na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeona vitu vingi ukiacha upande wa swala zima la injili, lakini kiuinjilisti pia tumejifunza vitu vingi. Kama London, watu wako wanaishi under pressure. Wanapopata kitu kidogo cha kuburudisha mioyo au kuwafanya ile stress zao zikashuka, kwa kweli unaona ni mtu haelewi lugha, haelewi chochote, lakini unamuona na feel ile release ya moyo wake. Kwa mfano tulienda London, nadhani itakuwa ilikuwa ni either London Eye pale. Tulikuwa tunaimba, akatokea mama yuko na mume wake. Na alikuwa analia, anasikiliza wimbo kabisa analia, lakini alikuwa haelewi. Tulikuwa tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani bado still watu wana uhitaji wa release ya zile stress zao katika mji wa London. Na nitakuimbia kwa wema wako ulionitendea maishani mwangu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana. Shukrani heshima zikurudie. Mimi nime play zaidi role ya sound. Ya nilikuwa na act kama soundman. Ya nikishirikiana na producer Champanda. Shughuli imekwenda vizuri na nimefurahi zaidi kwa sababu watu wa Angaza wako so professional, na equipment tulizokuwa tunategemea ndizo zile tulizozikuta. Kwa hiyo tulibarikiwa sana. Okay, changamoto yote ambayo mnakutana nayo kwenye mambo ya sound. Changamoto ni chache, maybe kwa issue ya kuondoa vifaa na kuvirudisha. Hiyo ilikuwa, lakini haikuwa changamoto in such, kwa sababu tulikuwa tunashirikiana vizuri na vitu vilienda vizuri. Sawa, ubarikiwe producer. Amen. Nitasimulia Bwana matendo yako makuu ulionitendea maishani mwangu. Ni mengi na kukosea, huniachi Bwana, pendo lako ladumu kwangu. Nitasimulia Bwana matendo yako makuu ulionitendea
maishani mwangu. Asante Bwana, asante Mungu wangu, shukrani heshima zikurudie. Na nitakuimbia kwa wema wako ulonitendea maishani mwangu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, shukrani heshima zikurudie. Na nitakuimbia kwa wema wako ulonitendea maishani mwangu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, shukrani heshima zikurudie.